so that we may emulate them by leading. Forest kwa askari wetu, polisi wetu, amasi kwa CBC, wakifunza watoto wetu. I am tremendously privileged to join you. Mkono mheshimiwa rais, tuwapongeze kwa makofi tafadhali. Mashujaa wetu, mabalozi na maafisa wakuu wa kidiplomasia. Upande wako wa kulia mheshimiwa rais, wakati miaka 19 hadi inafanyika katika kiwanja ya kihistoria ya Uhuru Gardens ambapo bendera wa kwanza ni wana rainbow wakati miaka 3 with all the leaders who have been elected in all Ningependa kuomba wa Kenya leo hii popote mlipo given bottom up heroism assistance farmers and traders clerks and former soldiers they were ordinary people invested in the struggle to in that noble spirit that roused the first wapiga kura wakarudi majumbani tukaenda kuhitimisha shukrani tuweze kuandalia burudani fupi na kulikujua jamvi letu siku